Sasa ni hao sasa. Juni. Kwisha. Mheshimiwa Dade Buru kuwa tayari, maana huyo Katadri Teguk Samchang. Hiyo. Hiyo. We. We knockout. Double punches. Triple punches, side punches, Katadri Teguk Samchang. Kicking. Kusha, kusha, kusha. Mheshimiwa, hawa vijana ni wa hapa nyumbani, si wa China, si wa South Korea, ni wa hapa nyumbani. Wataanza na Doriotege Ildan Doriotege. Watafuatilia Doriotege 360 Oye Dorio Manyi Origi. Aya. Watamalizia na Doriotege Garotege Orio Garotege. Turning hook. Sasa tunaelekea pati ya acting kidogo. Watakuwa wanamalizia na acting. Sasa sinema live.